Shikamoo Zanzibar. Shikamoo Zanzibar. Kozi mwanamandanda, kulala na njaa kupenda. Tam tambeni katika usiku wa Valentine Day watawasha moto barabara. Ni katika ukumbi mafunzo wa jela jela kwa kiingilio cha shilingi 5000 tu. Unaalikwa popote ulipo kwa wale wote wapenda nao siku hii ya tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2023. Tam tambeni moja kati ya bendi ambazo zinafunika ndani ya Zanzibar na Tanzania chini ya Professor MK, chini ya baba yake mlezi Professor Muhmed Ilias na wasanii wengine wote akiwemo Hemedi Music, Amina Kasim, Sofiki Bontabo, Kei Kisura, Nasra Sal na wasanii wengine wengi. Njoo uone mzoa kwa mwaga akifanya mambo kupitia bezi gita. Huyu si mwingine ni Mr. Shaban. Siku hiyo kaunta itakuwa wazi. Vinywaji vya aina zote vitapatikana kwa bei nafuu kabisa. Kule upande wa mahanjumatu usiseme, nyama choma, kuku, supu za kila aina na vitu vingine mazagazaga yote. Kiingilio shilingi 5000 tu kwa mtu mmoja siku ya penda nao katika ukumbi wa mafunzo wa jela jela. Shilingi 5000 yako siku ya Valentine Day. Mkamate mpendae. Penda unapopendwa, usijependa usipopendwa utakuja tendwa. Ni magereza wa jela jela. Shilingi 5000 yako. Watu 100 wa kwanza wataingia bure, kwa maana hapa kike kiume yote mnakaribishwa. Usiku huu wapenda nao unaletwa kwenu na Zai the Boss Lady. Nyote mnakaribishwa.